من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم. الآية. baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile Mwenyezi Mungu kutuwafikia kuwahi siku kubwa kama hii, siku tukufu, tukiwa tumo ndani katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni nafasi kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Mshairi asema, man kana yashku udhma da'i dhunubihi falyati fi ramadhana baba tabibi, ambaye kwamba yuwashtakia ukubwa wa ugonjwa wa madhambi yake, basi naje kwenye mlango wa Ramadhani, aingie katika Ramadhani ambao kwamba ndio mlango mzuri ambao kwamba utakuza ugonjwa wake alionao wa madhambi. Wayafuzu man arafa siyama bitibihi, na hufaulu yule ambao kwamba ameijua saumu kwa uzuri, ameujua uzuri wa saumu. Awalaysa qala Allahu fi targhibihi as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Je, hakusema Mwenyezi Mungu katika kulembekeza masala ya Ramadhani, kutuonyesha Ramadhani iko tofauti na miezi mingine na ibada zingine? Akasema as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi na mimi ndio mwenye kuilipa saumu. Mwingine mshairi anasema Ramadhanu shahrul birri wal hasanati shahru tuqa wal fadli was sadaqati, Ramadhani ni mwezi wa wema, ni mwezi wa hasanati, zile khairati na hasanati ambazo kwamba twazijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa mazuri kwa mwenye kufanya hasanati kama hizo. Basi Ramadhani ni wakati wake, natakikana watu wajipotolee na kujifunga masomo kuzifanya hasanati kama hizo. Na pia vile vile ni mwezi wa taqwa, shahru tuqa, mwezi wa uchamungu. Na inshallah maudhui yetu Mwenyezi Mungu atuwafikie yatakuwa katika masala ya uchamungu, na hasa tu katika mwezi wa uchamungu. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie uchamungu katika mwezi huu, ili tufunge na yeye aturidhie na kutukubalia. Ni mwezi wa taqwa, yatakana taqwa, yatakana uchamungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, licha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni mwezi wa uchamungu, amehimiza uchamungu katika wakati wote. Umche Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa, ukiwa uko katika Ramadhani, ukiwa katika mwezi wote, ukiwa katika sehemu yoyote, ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakikana wewe umche. Ni nini takwa? Uchamungu ni ili tujue tukiwa tuenda na mwezi mtukufu wetu wa Ramadhani, tujue kwamba sisi tumebeba kitu tukifahamu, na kitu hichi ni muhimu sana katika Ramadhani yetu. Ulama wametueleza taarifu nyingi sana za takwa, lakini utatosheka na taarifu mbili, ambapo kwamba ya kwanza na Saidina Ali karramallahu wajhahu alipoulizwa kuhusu at-taqwa ni nini, akasema at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil wal 'amalu bit-tanzili wal qana'atu bil qalili wal isti'dadu li yawm ar-rahil
Ucha Mungu ni al-khawfu min al-jalil, kumwogopa al-jalil, ambapo kwamba ni ismun min asma'illahi al-jalil adhimul qadr, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala umuogope, kwa sababu hakuna mwingine ambaye kwamba atakana wewe umuogope kama Mwenyezi Mungu. Wengine ogopa, lakini kwa Mwenyezi Mungu ogopa zaidi. Usiwe kama wale wengine huogopa watu wengine kuliko Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo umuogope Mwenyezi Mungu. Waman khafa Allah khafahu kullu shay. Kama umuogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa shahada, kila kitu muogopa yeye. Kwa hivyo al-khawfu min al-jalili wal-amalu bit-tanzili, na kufanya amal namna Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alivyoishusha Qur'ani yake, alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal-qana'atu bil-qalili, na kukinai na kile kichache Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alichokupatia. Na hakuna kitu kizuri kama kanaa. Ndio kwambia al-qana'atu raha, kanaa ni raha. Mtume asema al-qana'atu kanzun la yanfad, ni benki, ni kandi ya kwamba haimaliziki. Al-Imam Shafi'i yakwambia idha kunta dha qalbin qanu'i fa anta maliku dunya sawa, ukiwa una moyo wa qanaa, wallahi wewe na yule ambaye kwamba amemiliki dunia sawa sawa. Wewe una kitu, yeye ana kila kitu sawa sawa, wewe na yeye. Hakuna moyo mzuri kama qanaa. Na ukitafuta mke, tafuta mwanamke wa qanaa. Hivi sasa hakuna wanawake hao mwanamke mwenye kutosheka, ni wanawake wakiolewa, akishamuona mwenziwe mumewe amejengea jumba la ghorofa, na yeye ataka ghorofa, TV na yeye yataka hivi, na yataka ishi vile vile, hawatosheki na mumewe huko, hutoka akatafuta mwingine. Na wanaume nao ni hivyo hivyo, mke anaye hutoka akatafuta wanawake wengine, hawatosheki na kile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alichowaruzuku. Qanaa ni ucha Mungu, yatakana uwe nao. Walistidadu liyaumi rahili, na kujiandaa na siku ya kusafiri, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametahadharisha na siku hiyo, akatwambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo kwamba nyinyi siku hiyo tutakuwa marejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Ushakaa ukaifikiria hiyo siku ambayo kwamba ni muda Mwenyezi Mungu ashakupatia, sasa umeshafika, ni kurudi kwake. Umeiandaa na nini? Umejipanga vipi kwenda kukutana na Mola wako? Hiyo siku atakana uifikirie sana na utanabahi, ujiandae. Mtume anatuambia ista'iddu lilmauti qabla nuzuliha, jiandalieni na mauti kabla hajashuka mauti. Fikiria sana, ujiandae nayo, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu anachokiangalia ni qalbun salim. Ukijiandaa moyo wako kwa utengeza ukawa ni salimu, basi wewe umefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema attaqwa ayaraka maulaka haithu nahaka, ucha Mungu ni Mwenyezi Mungu akuone, asikuone sehemu ambapo kwamba amekukataza wewe, wala yafidaka haithu amaraka, na asikukose sehemu ambapo kwamba amekuamrisha wewe uwe. Sasa wewe jiangalie sehemu gani ambapo kwamba upo. Je, ni katika sehemu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amekukataza? Ondoka. Ni sehemu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisha uweko, basi wewe umefaulu. Huo ndio ucha Mungu. Ibn al-Mu'tamir asema katika shairi yake kwamba taarifu yake aliyoweka taqwa yafungamana na hii, asema khali dhunuba saghiraha wa kabiraha hiya taqwa, achana na madhambi makubwa, madogo, makubwa, achana nayo. Hiyo ndio ucha Mungu. Madhambi madogo ambayo kwamba wewe wayadharau, lakini ni makubwa, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akikupatia kitabu chako, ukikiona utashangaa. Audhiya alkitabu wa fatara almujrimina almushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha.
wawajadu maamilu hadir. Washangaa usiposema, wale watakaoona kitabu chao watashangaa, wale waovu, kitabu hichi kina nini? Ni kitabu cha aina gani hichi? Kitabu hakiachi dogo wala kubwa, yote yamewekwa katika hichi kitabu, na yale walioyafanya yote watayakuta yako pale ndani. Kwa hivyo madogo makubwa achana nayo. Ukiachana nayo ni ucha Mungu, ukiachana na madhambi kama haya, wala usiyadharau. Tahsabunahu hayyinun wa huwa inda Allahi adhim. Kile ndogo, sababu ndogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu si dogo, ni kubwa. Kwa hivyo achana na madhambi madogo, achana na madhambi makubwa, ili upate ucha Mungu. Alafu akenda mwisho akasema, la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Usidharau, usikejeli kitu kidogo. Majabali mwanzo wake ilikuwa ni changarawe tu, na hivi sasa huwezi kuamini hilo, kaambiwa hii ilikuwa changarawe pekee. Ni pandikizi la jiwe limesimama kutoka chini, limemea likasimama likaelekea. Mwingine akamwambia, la tahqiranna min al-umuri sigharaha inna sighara ghadan yasiru kubara. Usikejeli mambo madogo madogo, kaona ni madogo, kayadharau, mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo yatakuwa ni makubwa. Na ucha Mungu ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tumewahusia wale ahlul kitabi ambao kwamba walikuwa kabla yenu nyinyi ummati Muhammad, tumewahusia kuhusu ucha Mungu, na nyinyi pia tumewahusia kuhusu ucha Mungu. Na Mwenyezi Mungu pia amehusia kuhusu, na mtume wakati alipokuwa huagana na jeshi lake amehusia jeshi lake mara ya mwisho kuagana nao, akawaambia ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwenye takwa ndiko kwenye kufaulu. Takwa ndio kila kitu. Ni mmoja kwambia, ala innama taqwa hiya al-izz wal-karam wa hubbuka lid-dunya huwa adh-dhullu wal-adam. Jua na kufahamu na kutanabahi kwamba ucha Mungu ndio ushindi. Ucha Mungu ndio ushindi na ukarimu. Usahau Mwenyezi Mungu asema, inna akramakum inda Allahi atqakum. Mkarimu wenu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni ule mcha Mungu wenu. Inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Mataifa mliojaliwa na makabila mbalimbali, rangi tofauti tofauti, hiyo Mungu amefanya sababu ili mjuane tu. Si maana wewe mweupe ule mwingine mweusi, wewe mweupe bora kuliko ule. Si maana mweusi na elimu sio ukoje ukamdharau mwenzio. Antum min adama wa adamu min turab, nyote nyinyi ni kutokana na Adam, na Adam watokana na wapi? Ni mchanga. Kutofautiana na rangi zenu ni kutaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtukufu wenu na mkarimu wenu ni mcha Mungu Subhanahu, ni mcha Mungu mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu sio kitu kimoja ambacho kwamba ukikibeba utafaulu, lakini wanadamu wapi? Dunia wao na dunia wenyewe kwambia, ponda mali kufa kwaja, sio ukienda kule hujaponda utakuwa umepoteza wakati wako. Ni wakati huu wa kuponda, fanya kufanya, ukienda kule ndio kupumzika. Nani anakuambia kwa kupumzika? Ila ukafanya kheri, ila ukifanya la ucha Mungu, hapo pengine utakwenda kupumzika. Lakini ukiponda utakavyoponda, lakini kitabu cha jazwa tu, kila shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tunakidhibiti kwa kuandika, wala hatuna haraka kwa kuandikia kila kitu. Kisha kitabu chako utakupa mwenyewe, ukisome itakueleza kila kitu, sehemu ambapo kwamba umefanya vipi, utajua mwenyewe.
uchamungu, kitu muhimu sana. Mmoja kwambia ittaqillaha fa taqwallahi ma jawarat qalba mri'in illa wasal. Mcha Mwenyezi Mungu, uchamungu ni kitu muhimu. Beba uchamungu uishi nao, kwa sababu uchamungu haukujawiliana na moyo wa yoyote isipokuwa yule mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume kibeba kitu chengine afiki, walaysa li'abdin taqiyyin naqisatu, na mcha Mungu hana mambo mapungufu. In sahaha taqwa wa in hala wa hajam, akisahihisha vizuri ucha Mungu wake, wewe ukamwona hafai kamwe, ukimwona utampita, umsalimii, utamdharau, ukimwona utamwona ni mtu duni, lakini ni mcha Mungu, hayuko sawa na wewe. Tosha kiso cha Uwais al-Qarni alipotumwa Sayyidina Umar akamwambia, ukimwona Uwais al-Qarni mwambie kuombea Mungu. Na Uwais ni tabi'i, Sayyidina Umar ni as-sahabi al-jalil, na yeye ni as-sahabi yule hakumwona Mtume, lakini kwa ucha Mungu aliokuwa nao akamwambia Mtume, ukimwona huyu mwambie kuombea Mungu. Sasa ile hali aliyokuwa nayo nawe nayo, lakini maadamu anamcha Mungu, wewe huyo si seti hapo. Kumcha Mungu ndio kitu ambacho kwamba ni muhimu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza katika Qur'ani. Wal-Imamu Al-Ghazali katika chuo chake Minhajul Abidin alipokuwa kueleza na kulemekeza masala ya taqwa, akasema inna taqwa kanzun karimun in dhafirta bihi. Cha Mungu ni kandi, ni benki ambayo kama ni kanzun azizun, tukufu sana, ukiipata na utajidu fihi min jawharin sharifu. Mangapi tukoyapata ndani ya ucha Mungu? Jauhar ambayo kwamba ni tukufu, sharifu, mara ngapi utapata? Wa khairin kathirin, utapata khairi nyingi sana katika ucha Mungu. Mangapi utakopata? Rizqin karimin, riziki ambayo kwamba ni tukufu. Alqin nafisin, utapata thamani ambayo kwamba ni yenye thamani. Akataja mengi, wa mulki na adhimin, na utapata ufalme ukubwa kwa sababu ya ucha Mungu. Ule Imratul Azizi semekana katika Ihya Ulumuddin al-Bukhari, Nabii Allah Yusuf siku moja walipokuwa kuzungumza, akamwambia Nabii Allah Yusuf, ya Yusuf, inna al-hirsa wash-shahwata sayyara al-muluka abida. Wallahi, pupa na matamanio ya nafsi yamewafanya wafalme wakawa ni watumwa, kuanzia daraja ya ufalme, angalia, wakashuka mpaka wakawa watumwa. Wasabra wattaqwa sayyara al-abida muluka, lakini subra na ucha Mungu vikawafanya watumwa, wakatoka kutoka daraja ya utumwa mpaka wakafikia daraja ya ufalme. Nabii Yusuf akamwangalia akamwambia, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu na akasubiri, Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa watu wema. Na utakuta vitu viwili hivi ushikana, subra na taqwa. Innahu man yattaqi wa yasbir, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu na akasubiri, mwenye kusubiri na akamcha Mwenyezi Mungu. Ni vitu viwili, ukimwona mmoja na subra basi ujue anamcha Mungu. Ukimwona mtu anamcha Mungu basi hata subra anayo. Ni vitu viwili kuambatana pamoja. Mwenyezi Mungu ametuhimiza ucha Mungu, akatwambia innahu man yattaqi wa yasbir, hakika ambaye kwamba wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur, mkisubiri na mkimcha Mwenyezi Mungu basi hakuna jambo zuri kama hilo, ninyi mmefaulu. Ucha Mungu ukishikana nao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala licha kuwa atakulipa pepo, kuna mambo hukupatia hapa hapa kabla hujafika popote.
Kwanza Mwenyezi Mungu humhifadhi mtu akiwa na takwa. Mwenyezi Mungu humhifadhi, Mwenyezi Mungu humlinda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humnusuru mpaka na maadui zake. Utakuta mtatafuta njia yoyote ya kumpata, lakini hamumpati kwa sababu Mwenyezi Mungu humlinda. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a, mkisubiri na mkiwa na uchamungu vitindi vyao haviwezi kuwadhuru hata kufanya nini. Makarna makran wa makaru makran wa makarna makran wallahu khairul makirin. Na mtu kama huyo ndo wali. Man aada li waliyan, mwenye kumfanyia uadui wali wangu basi ametangaza vita. Mwenyezi Mungu asema mtu huyo alomuudhi wali wangu na ambaye kwamba yotaka kumshambulia huyo ametangaza vita na mimi. Tamfuata mwisho utakuta kuumia wewe, yeye hata habari hana, kwa sababu ana takwa, ucha Mungu. Mtu akiwa na takwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfutia madhambi yake, alafu kumtengezea amali zake. Mwenyezi Mungu huzisilihisha zile amali zake. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, mcheni Mwenyezi Mungu na mzungumze maneno ya usawa. Na hadi hivi pia vitu hivi, kumcha Mwenyezi Mungu na kuzungumza maneno ya usawa. Mwenye takwa kuzungumza maneno ya usawa sio. Mwenye kuzungumza maneno ya usawa huwa ana takwa. Mtu akiona hizi yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawasulihishia nyinyi, atawatengezea amali zenu. Na hakuna jambo zuri kama Mwenyezi Mungu akutengezea wewe amali zako. Hizi amali tulizokuwa nazo hizi wenyewe twazijua, twazifanya nusu robo, wengine twazifanya pengine hazitimii, hazifai, pengine kama swala upigwa nazo kwenye uso. Mwenyezi Mungu leo akakutengezea hiyo amali yako, umefaulu kiasi gani? Hakuna kitu kizuri kama hicho. Na akikutengezea Mwenyezi Mungu amali zako, huwezi kuingia katika moto, kwa sababu ukienda wewe utakuwa umefaulu. Ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe utakuwa umefaulu. Huwezi kuangaliwa katika amali zako, sio umefanya nini na nini. Mwenyezi Mungu ashazitengeza tayari, ukienda wapita moja kwa moja. Ukiwa na ucha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukujalia makhraja na hukuruzuku riziki ya halali, tena kwa njia ambazo kwamba wewe mwenyewe hujui, hudhani. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Unapomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu humjalia makhraj. Wanazuoni tuambia ni makhraju min ash-shada'i, utatoka katika shida ambazo kwamba shida kama zile, kuna watu huishi umri wao ni kwenye shida tu mpaka mwisho wa umri wao, lakini ukiwa na takwa shida zile Mwenyezi Mungu hukuondoshea, na riziki zako Mwenyezi Mungu huzifanya rahisi kabisa kwa sababu ya takwa. Takwa ni mlango mwingine muhimu sana na mzuri sana, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu. Hatujijui sisi tuko wapi, wala Mwenyezi Mungu atatufikisha wapi, hatujifahamu. Tutarajia inaya Mwenyezi Mungu na rahma yake, atutie katika rehema yake, hapo ndo tofauti, lakini hatujui. Wengine wanaambia tasawwal min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr. Sasa ucha Mungu ujui wewe, giza likiingia utaishi mpaka alfajiri, ujui. Wakam min fatan amsa wa asbaha dahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Wangapi imekuja jioni, akaenda mpaka asubuhi, akakaa akashinda vizuri, akalala vizuri mpaka asubuhi mpaka jioni, hana shida yote, hucheka, ana furaha, kila kitu anacho, mashaallah. Kumbe sanda yake hushonwa na yeye hana habari, shakufa, ngojea watu time. Wangapi wakam min sahihi maata min ghairi illatin, na wangapi ni wazima hawana maradhi yoyote, amekufa tu.
ghafla, hana chochote, hana ugonjwa wa sukari, hana ugonjwa wa moyo, hana homa yote ilikuwa ikimsumbua, hajala sumu ya kumuua polepole, mzima, akafa, hana maradhi yoyote. Wangapi? Kama ni saqimin aasha hinan min ad-dahr, na wangapi ambao kwamba ni wagonjwa? Wengine utamuuliza miaka 40 yuko kitandani na mpaka sasa huishi, wengine zaidi ya miaka 40 kitandani na huishi. Kupangwa kufa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ameificha hiyo ni yake yeye tu. Wama kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala. Hayo masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ajuaye. Wal umru mahdudun la yunqasu minhu wala yuzad. Umri Mwenyezi Mungu ni mahdud, hauongezwi haupunguzwi. Ikifika utakwenda tu, umeiangalia nini. Kwa hivyo wasia wake mshairi huyu akasema, fadawim ala taqwa al-ilahi fa innaha amanun min al-ahwali fi mawqif al-hashr. Sasa wewe kitu ambacho kama kitakusaidia, dumiana na uchamungu, kwa sababu uchamungu, ukimcha Mola wako utaokoka, utaamanika siku ya Kiyama na mawqif al-hashr, kwa sababu siku hiyo sio mchezo. Siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho, awahukumie. Wewe hujui umefanya nini. Kwa hivyo fanya mazuri, tembea na uchamungu, ishi na uchamungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuangalia, huwa ma'akum aina ma kuntum, yuko pamoja na nyinyi popote mnapokuwa. Hizo pumzi zako unazozivuta, Mwenyezi Mungu atakuuliza, ulizivuta hizo pumzi kwa lengo gani? Umezivuta wapi? Hatua zako unazoziinua kutoka kwako kwenda wapi na wapi siku zote, Mwenyezi Mungu atakwenda kukuuliza. Ulitembea ukana sehemu fulani, hatua wewe unajua hata ngapi? Mengine ni 500, ni zaidi. Lengo lako ilikuwa ni nini? Sasa pale ulipokwenda, kama ni kwa ajili ya kheri, utapata kheri yako. Kama ni kwa ajili ya shari, basi shari pia utaipata. Kwa hivyo tuweni na uchamungu. Kimalizia, leo mwanamke mmoja mchamungu, Rabiatul Adawiya, alipokuwa na uchamungu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana halali, alikuwa akionekana akilala huku atembea. Watu wakamuuliza, mbona wewe wajitesa namna hii? Kitanda unacho vizuri, nyumba ipo, mbona wajitesa? Si ulale? Akaambia, inni akhafu an ukhadha ala bayati. Mwambia lala, mimi naogopa nipatilizo na mimi nimelala. Acha roho yangu ichukuliwe na mimi niko hai namna hii, nimekufa na mimi namtaja Mola wangu, nimekufa na muabudu Mola wangu, nimekufa nafanya kheri, sitaki kufa kizembe. Nimelala kisha chukuliwe, nitakuwa nafanya nini? Kwa hiyo mimi silali, mimi na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi tukiwa kama na mwendo kama huu tutafaulu, na masala ya takwa ni mapana sana, ni makubwa. Hii ni kutanabahishana tu, masala haya si mageni, ni masala ambayo kwamba huelezwa na wengi wetu tutayafahamu, lakini tukimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutafaulu. Tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.